Ja, och det låter på det på time frame. Det på fan det måste. Apa. Anaweza akaja hivi moja alafu akatoboa, maana yake hapa tutakuwa tumeconfirm nini? Tumeconfirm inverted leading shoulder, maana yake tutakuwa hii ni necline yetu, alafu akalitesti hii kwenye necline, then tuka enda wrong. Kwa tukiangalia kitu cha namna hiyo hapa lakini akija katika hili eneo, tunaweza mtu wale ambao wanatumia nani pending orders, tunaweza kuwa na snip entry katika hili eneo. Maana yake anaweza akaja akatuachia wiki, kama unavyoona wiki kabla ya kufunga spine top hii aliacha wiki huku chini, lakini sisi tukaangalia the body of the candle ilipo cross ndipo ilipotuachia nini kama the first shoulder. Sasa hiyo wiki akija akairusha kama ili eneo, then sisi tuna pending order katika ili eneo. Unaweza ukachukua pits za kwanza mpaka kuja kwenye neckline hapa, kuna pits almost 130 hizi za of course. Jumatatu lazima tushuke kwanza in case, lakini ukishaipatia hapa za kwanza za uhakika 130 unazo, then from here utaangalia conference kama tutakuwa na consolidation na nini, kwa sababu what must make a do ni kwamba kuondoa confidence kwanza, kabla price haijaondoka moja kwa moja tunakuwa na lateral consolidations. Kwa hii pattern kama hii ambayo iko wazi kabisa, lazima watupoteze kwanza ili tuone kama imeharibika. Lakini kama ikitokea hapa una pips almost 130 za alafa, then ukitoboa ukaretest hapo, unaweza ukaweka the second entry then ukaunganisha moja kwa moja, ambapo utakuwa kufika mpaka eneo hili umeshafika pips ngapi? Pips almost 300. Lakini ukija kuangalia vile vile katika power time frame, power time frame tunaona nini? Power time frame tunaona kitu cha namna hii hapa. Power time frame tunaona hapa, tulikuwa na trend fulani alipokuwa kanapanda, tunaona kalitobolewa kaka retest, lakini akapata momentum akarudi akalitesti tena akatengenezea spine top, bado price imekuja imefunga katika ili eneo hapa, imefunga katika ili eneo. Ko we expect movement ya namna hii, yeah, movement of this kind, alafu tuje tuweze kwenda juu. Hiyo nadhani imeeleweka. Tukienda katika hiyo tuje tuwai USDJPY iko wazi, USDJPY iko wazi. Ukiangalia last week kendo imefunga ikiwa doji katika hili eneo, lakini tunaweza kuangalia the momentum of the kendo iliyofunga katika last week, ni kwamba tulikuwa na competition kubwa kati ya buyers na sellers, na hakuna yeyote aliye show up kwamba ameweza kumanage mwenzake. Ko last week kendo haijawa na movement, hatujawa na movement yoyote ambayo ni reason hapo. Imekuwa tukienda up and down, na mwisho wa siku akafunga katikati, maana yake no one won the battle between the sellers and the buyers at this stage of the trend line. Ko tukimalizana na huyu weekly time frame, tunakuja kuangalia sasa conference. Je, kuna mambo mawili hapa. Kutokea hapa tuweze kwenda long katika ile eneo la east small zone pamoja na trend line, au bado price iweze kuja kukutana na hii trend line pamoja na hii zone, alafu ndio tuweze kwenda wrong. Sasa what we need hapa ni confirmation, kwa sababu hii inaweza ikaa kama reversal candle. Huwa doji sio guarantee, inaweza ikaa kama reversal candle as well as continuation candlestick. Sasa tunakuja katika daily time frame, anakuonyesha hii movement ya last week jinsi ilivyokuwa inaenda consolidation all over the week, tunaenda movement ya namna hii. Kwa hapo baada tupati nini confluence ya kwetu kwamba sisi tutakuwa na movement hii. Pia katika nani katika daily time, katika for hour time frame, huko ndo tunakopatiaga entry. For hour time frame anatuonyesha kitu cha namna hii, anatuonyesha kitu cha namna hii. Kwa time frame anatuonyesha kitu cha namna hii, of which inaweza ikawa imesimama kama nini, kama bearish flag.
unaona hendo hiyo tulivyokuja, inaweza ikasema kama bearish rally, lakini the question bado iko wapi, kwamba tuko katika strong support. Kama tuko katika strong support, maana yake kuwa strong sio nani, sio guarantee, inaweza ikavunjika. That's why tunaona katika weekly tumekuwa na yani, hakuna reasonable movements kati ya buyers na seller, wote wamekuwa wakicheza katika ile eneo. Buyers wanapeleka juu kidogo, sellers wanarudisha chini kidogo, lakini mwisho kabaki in the middle. Sasa hapa kitu gani kinakuja kutokea? Either tuende bullish au tuende bearish, lakini kwangu mimi kuchukua entry ya kwanza, nitasubiria either price ishuke, kutokea hapa ishuke mpaka katika ile eneo. Ikishuka katika ile eneo, nitaangalia ile kwa candle confirmation, alafu hapo mimi naweza nika snipe nikaichukua bullish, kwa sababu sijaona nani yote yakupeleka bearish, nikaichukua bullish. Lakini in case imetokea ikaenda bearish, this is the strong zone. Ikitokea imeenda bearish, this is the strong zone. Maana yake mimi kama nimesnipe entry yangu hapa, there is no how price itaondoka moja kwa moja alafu mimi niache na loss hapa. Ikiondoka lazima kutokana na uzito wa hii zone, lazima itarudi ku retest. Kwa ikirudi ku retest, mimi hapa naweza nikaondoka na either na partial profit or the very small loss. Kama unavyoona hapa, tumekuwa na kitu cha namna hii, price inapanda inashuka, inapanda inashuka, lakini at the end of the day, before price hapa ilifunga chini kabisa, before price kuondoka hapa, maana yake ingekuwa imeshakuja imeshanipa nini, imeshanipa partial profit au nimeondoka na partial loss. Okay. That's what we can be waiting hapa. USD card na yeye bado iko katika strong movement. Tunaona amefunga strong katika hii zone. So that's why I say katika next week tunaweza tukawa na pips nyingi vile vile za profit, au unaweza kuwa na pips nyingi za loss, kutokana na kwamba wewe umeingia kwenye market katika confirmation hii. Hapa tunaona amefunga wiki kendo katika edge ya trend line. Bado tuna zone kama inavyoonekana tukimwangalizia katika line chart, lakini at the same time bado kuna fibo ya 50. Kendo amefunga kiwa strong, lakini ukija katika nani, katika power time frame, tunamuona kabisa bado amefunga ndani ya zone, hajaenda nje ya zone, hajafunga nje ya zone. Then katika power time frame hapa, then hapa mimi ninachoweza kusubiria ni the next hour candle ikija ikanitengeneza pullback hapo, then I take it wrong. Lakini hii tunaweza tukaicorrelate na KJPY. KJPY na waga yuko in opposite direction na nani, na USD CHF na USD CAD. Tukiangalia hapa KJPY, hapa tulikuwa na nani, tulikuwa na zone yetu kama inavyoonekana hii hapa, lakini baada ya kuwa na zone hapa katika hili eneo, tuna trend line vile vile ambayo ilikuwa imecross katika hili eneo pamoja na kibo hicho cha 38.2. Price ilikuja ikafunga strong nje ya zone, lakini imerudi sasa, tuko hapa kwenye zone husika kama retest. Sasa it's not guaranteed the retest, what we are after ni kupata confirmation ya hii retest ili tuweze kwenda nayo. Sawa, confirmation ya retest hapa tunaona bado inaweza ikaja kutoka katika nini, katika double confluence. Ukiangalia hapa tuna nini, tuna trend line of this game. So, hapa naweza nikasubiria the candle confirmation ya for how, ili niweze kufanya nini, kushuka nayo moja kwa moja ije mpaka katika hii zone. Lakini katika for how amefanyaje? Tunaona amefunga hapa kama nani strong candle, lakini unaona candle iliyokuja kumaliza nayo hapa, amemaliza na nani, na doji. Kwa pamoja na kwa kuwa amemaliza na doji, lakini not reasonable, lazima ni 50% low confirmation, then ndo niweze kushuka naye. Lakini depending on the opening momentum of the market, naweza nikaangalia kama hajafunga na nani, na candle ya kunisababisha mimi nishuke nayo, nitakuja kufanya nini, kumsikilizia katika daily time frame. In case the time frame anafanya ujinga wa style hii, in case anafanya ujinga wa style hii, ametoboa aka trend line kangu, basi mimi nitamsubiria hapa anipe confirmation ya kufanya nini, ya confirm hii inverted head and shoulder.
sisi tunapatana hapo kwanza mpaka katika eneo hilo. Hapo uko vizuri kabisa. Kwa yani kikubwa sana ni kwamba we already know the confluence. Sasa tunachohitaji ni kupata confirmation ndio ya msingi ili tuweze kufanya nini, kutembea. Then from here tuje katika GPY. TJ na yeye alikuwa analeta uchawi tu hapa. It's fair line iko katika hili eneo. Yeah. Hii rena iko katika hili eneo. Of which naona we should find. So hapa mimi naelekeza tu, lakini I won't read this kwa sababu hii baada haijanipa confidence ya kutosha kuingia katika pea hii. Lakini kwa muonekano sasa hivi hapa tuna hili, kuna iki support pamoja katika hii eneo la figure 38.2. Unaona ametoboa nini? Ametoboa iko trend line. Lakini pamoja na kutoboa, tunaona hii mpangilio wa kendo za kupanda hazijakaa katika kutupa confluence ya kufanya nini, ya kufika kwenye retest. Sasa ndio maana nasema sipo comfortable katika kuitrade hii. Naweza nikawa comfortable kuitrade hii pair pale ikishuka mpaka ikafika katika ili eneo. Yaani ifanye vitu viwili. Either ikiwa imeshafika mpaka katika ili eneo ikakutana na trend line yangu hii hapa, ikakutana na figure ya 23.6. Hapa ndo inaweza nikaitafutia confluence ya kupanda nayo, au in case imepanda tena kulitest katika hii figure ya 50 pamoja na hii trend line, then hapa ndo nitakuwa naisubiria. Kwa hapa we need just to wait. Lakini kama unaona confluence tofauti, then you can take it. Hii jamaa yupoje katika monthly time frame tunaona hizi nyuma baada ya kuanza tu katika eneo la support kabisa huko chini. Hapa alitoboa hii trend line tuliyokuwa nayo katika monthly time frame, na ameretest katika hili trend line yetu pamoja na nani, fibo ya 50. Kwa hapa akashuka mpaka katika hiki eneo cha zone yetu. Muangalia katika weekly ndo kama hivi anakuja katika aka eneo ka zone. Sasa je, katika aka eneo ka zone aretest hapa au ashuke moja kwa moja mpaka katika hili eneo ipate confluence au ZD? What I see ni kwamba katika hili eneo la trend line atafanya kitu hichi hapa. Katika hili eneo la key support hapa lazima tarudi katika hili eneo hapa kutest, then ndo tuje huko kwenye support ambao ni major support, ambayo itakuwa ni major support hapa, ili tuweze kufanya nini, kupanda nayo sasa katika long term. Sababu ukiangalia katika daily time frame support yetu major itakuwa katika hili eneo katika monthly time frame. Kwa hiyo ili tuweze kufika katika hii key support, lazima tuwe na movement of this kind. Weekly time frame hapa ni kwa apande mpaka hili eneo, then ashuke hapa, then hapa ndo tunaweza kwa decide kufanya naye moja kwa moja. Kwa hiyo daily time frame we shall wait the spike ambayo itakuwa katika hili eneo, nadhani kuja kufika kwenye new position na kufunguliwa, tunaweza tukaanza kupanda na huyu jamaa. Hii hapa this is a direct entry ambayo inabidi tuipate market inapokuwa inafunguliwa. Hapa tunaona 3 touches zilizotokea katika ile eneo. Kwa we can have the triple bottom katika weekly time frame hapa. Tuje katika daily time frame.
daily time frame tunaona hii accumulation ambayo imetokea katika hili eneo pia, lakini bado inatuonyesha confluence ya kufanya nini, ya kupaa juu. Tukija katika kwa time frame, hapa ndo sehemu ya kupatia entry yetu. Unaona hapa price imekuwa ikitengenezea kiwango chetu ambacho kimetokea katika hili eneo. So what we can be expecting katika hili eneo ni kufanya kitu cha namna hii, ni kufanya kitu cha namna hii. Price itoboe katika hili eneo kufika at least maeneo kama haya ambayo tuna ili ina hii kizoni hiki, itoboa ije ili test katika hili eneo, then tuweze kufanya kupanda at least mpaka katika hili eneo la kizoni hiki, of which tutakuwa tumekamilisha dips zetu ngapi. Kwa kutokea hapa hiyo on Monday tunatukua na pips za haraka haraka kama 120. Hapo au JPY na yenye iko wazi kabisa, na yenye hii toka katika major support, as you can see katika weekly time frame. Katika hii zone ambapo ame consolidate almost over the week, lakini bado tumefunga na bullish RMI katika weekly time frame, tuko katika edge of the trend line. Kwa hiyo tuliofunga hii bullish RMI tuliofunga nayo katika weekly time frame, inaweza ikawa inatuimply kwamba tunaweza tukaja kutengeneza 50% rule alafu tuweze kupanda. Hiyo ni katika muonekano wa weekly time frame. Let's check katika daily time frame. Daily time frame tunaona consolidation iliyokuwa ikitokea katika hili eneo kwa, lakini bado tunaona hizi nini, hii saturation iliyotokea katika hili eneo, bado tuna a lot of reversal candlesticks. Kwa tunategemea price iweze ku pull back katika haya maeneo, iweze kupata momentum ili price iweze kufanya nini, kupanda effectively. Lakini tukija katika fuhawa, fuhawa ndo sehemu ya kupatia entry zetu, ndo sehemu ya kupatia entry. Tuone, tutaangalia kitu gani kwenye kishetu katika hii. We can call it a symmetric triangle. Let's play it in here. Oh, so you got two things. Sounds kind of direct. Kwa kuwa hii pattern umeshaona kwamba ni wazi kabisa na watu expect kitu cha namna hii pullback, inaweza ikitokea hata pullback tukaenda moja kwa moja. Kwa what we shall be looking for hapa, hata na kendo ya fuhawa lazima tuangalie ili tusije tupatwa na entry. In case fuhawa imetuonyesha kwamba still there the momentum ya kutosha, then tunaweza kwenda na kuondoka nayo moja kwa moja after the retest. Lakini kama momentum ya fuhawa bado haijatuonyesha ile nani, tusubirie katika this area, tusubirie katika ile eneo hili hapa ili tuweze kufanya nini, kupanda nayo moja kwa moja. CHF JPY utakuwa tunasubiria katika hii area katika pigo ya 50 pamoja na trend line hiyo hapa, ili tuweze kushuka nayo, ambayo sasa CHF katika hili eneo we shall be expecting. Na hii sana sana lazima itokee Jumatatu, we shall be expecting about 150 pips kufika mpaka pigo ya 38 tena. Daily time frame tunaonyesha nini? Tunaona hichi kitu hapa kwa mpaka tuje tufike katika hili eneo, ili tuweze kufanya nini, kutoka katika mini area hii kufika mpaka hili eneo about 180 pips. Kwa hapa tunaangalia hizi nani pips, hii spike itakazo katika hili eneo, ili tuweze kufanya nini,
kushuka naye moja kwa moja. Yuko wazi kabisa. Hapa tulikuwa na double reverse patterns, lakini price ikaondoka, ikawa rejected katika hiki minor zone. Then you can see after the pullback shuke naye hapa hapa tu, watu wanaweza kufanya nini? Tukashuka naye around this area. Lakini tunaona ikifungia na time stop katika ile eneo la day time frame. Naona hii picha daily time frame inatuonyesha ikifungia na spine top kwa juu, lakini hapa anatuonyesha kuna hama katika ile eneo, japo bado ulinga the reaction go tunaangalia, tunaona hata hapo to expect this spike kutotokea, at least tusubirie katika maeneo, yani for safe entry. The movement is down, lakini tunachohitaji sio kupata ile pullback ya kusimini, ili tuweze kupata safe entry we can be patient mpaka katika ile eneo, like after the new session pale tunaweza kuwa tumepata hii entry yetu. Otherwise, kwa wale ambao watu wakuwai mapema mapema, unaweza mkaning'inia mapema. Katika consolidation kubwa katika hii eneo la trend line pamoja na figo ya 50, lakini japo price haijafika, mimi nitaisubiria price ifike katika hili eneo, then kwa kuangalia the momentum ya kwa hao kende niweze kuamua kuchukua huko au kushuka naye, lakini eneo langu la kusubiria ni hili. We are waiting for the retest katika hii eneo, katika wiki tena kama inavyoonekana, but the retest katika hii eneo then tuweze kuja mpaka katika hiyo key support na the DOSP, na mwenyewe nitamsubiria mpaka katika hii eneo la 38.2 ili niweze kuchukua maamuzi. GBP out katika wiki time frame tunaweza kuona kwamba hapa anaweza kutupa nini double, not wiki time frame, weekly time frame tu katika hili eneo, lakini candle ilifungaje? Weekly candle imefunga kama spinning top. Kwa kama spinning top hii tunaweza ku expect the pullback kama 50% hiyo ili tuweze kufanya kupanda naye. Lakini tukija katika daily time frame bado alikuwa anapanda but without momentum. Kwa ametengenezea rejection hapo which ana imply kwamba tunashuka mpaka katika ili eneo ili tuweze kupanda. Kwa hawa time frame ya kupata entry zetu, hapa tunaona kuna hii nini, hii flag ambayo ilikuwa inapanda katika ili eneo, na so far tunaona alitoboa mpaka hapo. Kwa hiyo expect kwamba aje atoboe mpaka katika atoboe hii trend line level, ashuke mpaka katika trend line hii, atupatie entry kwenye trend line hii pamoja na hii key support ya 23.6 ili tuweze kupanda naye safe, but we expect the movement to be up for the GBP out. GBP card the same, we shall be waiting that this support to move up. GBP and ZD, we can see GBP zote tunaelekea katika maeneo ya entry zetu. Then and the big card tunaona ameshaka kutoboa na kutest katika hili eneo, then we should be waiting for it katika eneo hili hapo. Kwa hapa tusubirie pullback, hii ni weekly candle, subirie pullback katika hili eneo then tuweze kushuka nayo. And the DCHF